ni tumaini letu kwamba mzima wa afya. Kidogo tumeanza taarifa zetu kuchelewa dakika sita baadaye kutokana na kesi ambayo inaendelea mahakamani. Lile jopo la majaji watatu lililoteuliwa kusikiza kesi dhidi ya kubanduliwa kwa naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua. Kuna mengi tu ambayo yamejitokeza tangu kesi hiyo kuanza kusikilizwa mwendo wa asubuhi. Tunajua kwamba mwendo wa asubuhi kulikuwa navuta ni kuvute kuhusu kutokuwepo faili, hususan ile ya kesi ya Kerugoya ambayo ilisitisha kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais. Vile vile mwendo wa dhuhuri, kile ambacho ni kikubwa kimejitokeza hadi sasa ni kuhusu uhalali wa jopo hilo. Baadhi ya mawakili wakisema kwamba jopo hilo ambalo lilibuniwa na naibu jaji mkuu wa mahakama kuu humo nchini Filomena Mwilu haliko pale kihalali kwa sababu hana mamlaka na nguvu kikatiba kubuni jopo, wakisema kwamba jopo linastahili kubuniwa na jaji mkuu na wala si naibu wake. Ndio hoja ambazo zimekuwa zikitolewa kufikia jioni hii, kufikia wakati ambapo tumeenda hewani, na tutakuwa tukikupeleka kule kufuatilia na kusikiza na kujua kile ambacho kitajitokeza katika kesi hiyo. Mtazamaji, kumekuwa tunavuta ni kuvuta, lakini tunatumai mwelekeo utakuwepo, utatolewa kuambatana na swala hili. Tulimuona naibu rais Rigathi Gachagua aliyebanduliwa akiwa pale kujiwasilisha pamoja na mawakili wake. Tutakurejesha kule upate kusikia mengi zaidi. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha OET. Tukiwa bado katika hili swala, ni kwamba naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua amekosa kufika kwenye makao makuu ya ujasusi, yani DCI, kuandikisha taarifa kuhusu madai aliyotoa ya kuwa kulikuwa na njama ya kumuua akiponea mara mbili. Gachagua badala yake alifika kwenye mahakama ya Milimani kufuata kesi yake iliyokuwa ikiendelea. Daniel Karioki ana taarifa hii. Kutoka kwenye makao makuu ya ujasusi DCI ilimtaka Jeffrey Rigathi Gachagua, naibu rais aliyebanduliwa, kujiwasilisha kuelezea madai aliyokuwa ametoa Jumapili iliyopita. On 30th of August in Kisumu, undercover security agents entered my room in Kisumu and bagged it, and one of them tried to poison my food. Matamshi haya DCI akielezea kuwa yalikuwa na mazito na yalifaa kuchunguzwa vilivyo. Hata hivyo, Jumanne Gachagua alifika Milimani mahakamani mapema mwendo wa saa 4:30 asubuhi. Hata hivyo, DCI walikuwa wamedhibitisha kuwa ulikuwa tu ni mwaliko kuhakikisha kuwa rekodi zilikuwa sawa na wala haikuwa lazima. Kwenye barua hiyo, DCI walidokeza kuwa watachunguza na kutatua swala hilo la tishio la maisha ya Gachagua kwa uadilifu na umuhimu unaoandamana na madai haya, kwani Gachagua alikuwa mtu mwenye hadhi ya juu. Gachagua Jumapili alisema kuwa maisha yake yalikuwa hatarini. Please, Mr. President, I beg you, don't kill us. Don't kill my children. Bado inasubiriwa iwapo Gachagua atafika DCI. Daniel Karioki, KTN News, Nairobi.